Kwa jina la Allah, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu ikiwa mnajua. Na itakapomalizika sala, tawanyikeni katika ardhi mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu. Na mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi ili msipate kufanya mabaya na ili mpate kufaulu. Na wanapoiona biashara au mchezo wanavikimbilia hivyo, wakakuacha umesimama peke yako pamoja na watu wachache kabisa wasiofuata hayo. Sema, yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu ni bora kuliko mchezo na biashara. Na Mwenyezi Mungu ni mbora wa kuruzuku. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamjambo na karibuni kwa nasi katika matangazo haya ya idhaa Kiswahili sauti ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kwanza na kabla ya yote, napenda kutoa mkono wa baraka na fanaka kwa Waislamu wote, hususan wafuasi wa Ahlul Bait na Shia wa Ali alayhi salam kwa mnasaba siku ya leo, siku ya tukio adhimu la kuzaliwa Imamu wa Zama, Imam Mahdi alayhi salam. Na kwa mnasaba huo, idhaa ya Kiswahili Redio Teheran inawatakia nyote siku yenye baraka na siku kuu hii ya kuzaliwa mwokozi wa wanadamu katika zama za akheri zamani. Asubuhi ya leo tutaanza kama kawaida kwa taarifa ya habari za dunia itakayofuatiwa na uchambuzi wa kisiasa unaotupia jicho malengo ya kisiasa na kiuchumi yanayofuatiliwa na Iran katika eneo la Amerika ya Latini. Baada ya hapo tutakuwa na kipindi kitakachokujieni kwa mnasaba siku ya leo, siku ya kuzaliwa Imamu wa Zama, Mwenyezi Mungu aharakishe kudhihiri kwake. Tutakuwa na dondoo za baadhi ya magazeti yaliyochapishwa leo katika nchi za mashariki mwa Afrika, na baadaye mtasikiliza kipindi cha Irani juma hili. Kipindi hicho kitafuatiwa na makala ya leo katika historia, kabla ya kukamilisha matangazo haya kwa muhtasari wa habari za dunia. Ni matarajio yangu kwamba mtaendelea kuwa kando ya redio zenu kusikiliza yote tuliokuandalieni. Ni karibu saa 2:30 asubuhi kwa wakati wa hapa jijini Tehran. Karibuni sasa kusikiliza taarifa ya habari za dunia, lakini kwanza ni muhtasari wake. Libya na Sudan zinaongoza ajenda ya siku ya 3 ya mkutano wa Baraza la Amani na Usalama la Afrika mjini Addis Ababa. Harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imewataka watu wote huru duniani kufanya maandamano ya kupinga mpango wa Trump na utawala haramu wa Israeli dhidi ya watu wa Gaza. Al-Azhar imeunga mkono ukarabati wa eneo la Gaza bila ya watu wa eneo hilo kuondolewa kwenye nchi yao. Na Iran imeipongeza Afrika Kusini kwa kuendelea kushikilia msimamo wake wa kuishitaki Israel katika mahakama ya kimataifa ya uadilifu. Na sasa ni habari kamili.